manabii ndio wale ambao walidanganywa wakasafirishwa kiharamu ili Watanzania wajue serikali ya awamu ya tano imekuja kuwatumikia Watanzania. Magufuli oye! Ndio maana nilipokuwa ndani waheshimiwa mabalozi na kutoka taasisi mbalimbali, ndio maana sisi tumetaja huko kwamba serikali ishirikiane na vyombo vya kimataifa ili kudhibiti hali hii, niende kwenye biashara haramu hii ya binadamu wanaokwenda nchi za nje. Hao wanaokwenda nchi za nje wako ambao wamekuwa wakifikishwa kule, wanafanya kazi ambazo hawakuahidiwa. Matokeo yake Watanzania wananyanyaswa, Watanzania wanateseka. Na ndio maana huku unapoendelea kueleza Watanzania na hasa idara yetu ya uhamiaji, kamishna jenerali wa uhamiaji, pamoja na kwamba wanaweza Watanzania wenzetu wakawa wamepata kazi kule nje, usiwaruhusu kuondoka. Narudia, usiwaruhusu kuondoka bila kujiridhisha na maelekezo ya serikali. Moja, lazima wawe na mikataba ya kazi ya huko walikopata kazi. Lakini pia tuwe na uthibitisho wa balozi wetu aliyoko kule kwamba kweli nchi ile na kampuni hiyo wanaenda kufanya kazi, yapo maelewano ya kuwapokea hao Watanzania kufanya kazi katika mazingira hayo. Pasipokuwa na nyaraka hizo, hapana kuruhusu Mtanzania kwenda nje. Hatuwezi kawa na nchi ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi kuwalinda Watanzania na uhuru wao, alafu wanaenda wananyanyasika. Ni kweli kabisa, bunge lilitunga sheria namba 6 2008 kuhakikisha kwamba tunadhibiti na kukomesha biashara hii haramu ya usafirishaji wa binadamu. Kuwa na sheria ni jambo moja, lakini utekelezaji wake ni jambo lingine. Ya usafirishaji wa binadamu ndani ya nchi, biashara ya binadamu ndani ya nchi ambayo tukiiacha ikaendelea na kushamiri, bado tafasiri ya kwamba serikali ya CCM imekuza uchumi na kiwango cha uchumi kimeongezeka, lakini Watanzania bado wanalalamika katika kipato cha mtu mmoja mmoja. Wanajiuliza, uchumi tunaoambiwa umekuwa, mbona sisi hatuna fedha mfukoni? Sababu ziko nyingi. Sababu moja kubwa ndio hii ambayo leo hapa tutaenda pia kuzindua mikakati na mipango ya kupambana na biashara hii ya usafirishaji wa binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeniambia tuna wajumbe 19 kwenye kamati hii, na umesema mmoja wapo ya majukumu yao ni kumshauri waziri wa mambo ya ndani ya nchi katika kupambana na vita hii. Lakini umesema kwamba shughuli hii ni ya kujitoa wanakamati hao. Kupitia wewe mnatakiwa mjitoe katika kunishauri, hamtakiwi kuwa legelege katika kunishauri, ili kuhakikisha tunapambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Na nataka niwaambie Watanzania, wako binadamu wenzetu wa Tanzania wanaodanganywa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, wakiahidiwa kwenda kufanya kazi kwenye mashamba yao ya mkonge, yao ya mpunga, mashamba makubwa makubwa. Wakifika kule wanajikuta wanageuzwa kuwa manamba, wananyonywa ujira wao. Wengine wako viwandani kadhalika, wengine wako majumbani. Mheshimiwa Zungu amesema hapo. Nataka kupitia kamati hii, mara baada ya kuzindua mpango huu, lazima muhakikishe wale waajiri wote mashambani, viwandani, majumbani, wanaotaka kujificha kwenye kichaka cha sheria ya kazi, wananchi hao ambao wamedanganywa, wamesafirishwa kiharamu,
matokeo yake wananyonywa, wananyimwa fedha zao, hata zile wanazonyonywa wanapokwenda kulalamika kwenye vituo vya polisi. Waajiri wanatumia nguvu za fedha kudhoofisha malalamiko haya na kuyafanya kuwa ya kikazi kazi, ili wajifiche kwenye kichaka hiki cha sheria ya kazi na kuendelea kuwanyonya Watanzania wenzetu. Naitaka kamati hii baada ya kuzindua mipango hii, na wewe Inspekta Jenerali wa polisi, vituo vyote vya polisi Tanzania, hakikisheni hawa ambao wanakuja kulalamika, wasikilizeni kwa makini. Wengi wao ni hawa ambao wamedanganywa, wakasafirishwa kiharamu. Lazima Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye amewaahidi Watanzania wanyonge wanaodhulumiwa, lazima wapate haki yao ya msingi kana hii haramu ya usafirishaji wa binadamu. Na ndio maana wamewezesha tukio hili kwa mara ya kwanza Tanzania tunashiriki katika maadhimisho haya. Kwa hiyo nakupongeza sana mwenyekiti pamoja na kamati yako. Ndugu zangu wa Tanzania na wageni waalikwa, inawezekana ninaposema CCM oye, baadhi ya Watanzania hawanielewa. Nataka niwahakikishie, vita hii ya kupambana na biashara ya usafirishaji wa binadamu ni vita ambayo mpiganaji namba moja ni Chama cha Mapinduzi katika ukurasa wa 207. Katika ukurasa wa 207 wa ilani hii, CCM inaielekeza serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, ibara ya 146 kifungu cha 6, CCM inaielekeza serikali kwa maneno haya: kuendelea kushirikiana na mataifa mengine na asasi za kimataifa katika kupambana na makosa yanayovuka mipaka, hasa ugaidi, uharamia, utakatishaji wa fedha haramu, yani money laundering, biashara haramu ya madawa ya kulevya na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. CCM oye! Nataka niwaambie Watanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wa nchi hii, ameapa na amewaahidi Watanzania kwamba atapambana kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa na amani na usalama na utulivu. Lakini misingi ya kuwa na amani na usalama na utulivu haiwezi ikafikiwa kama bado katika taifa ambalo Mheshimiwa Rais analiongoza bado kuna biashara ya binadamu, biashara ambayo ni sawasawa na kumnunua mwanadamu, biashara ambayo haitofautiani na biashara ya utumwa. Maana yake bado wenzetu ambao wameamua kuwa na kundi la kufanya biashara hii wanakinzana na shughuli ambazo Mheshimiwa Rais ameahidi kuwafanyia Watanzania. Tanzania oye! Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133 ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 kwa mwaka wa masomo 2018-2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika. Ni katika combination au taasisi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa. Huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha. Malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa. Unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja Dar es Salaam, Msimbazi Center Dar es Salaam, Mwanza Soko Kuu duka namba 27 na Palace Hotel Arusha. Wote mnakaribishwa. Msangani Secondary School, learn to excel. Mm-hmm.
Wewe kijana. Unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Naam. Unafanya nini? Hapa. Yes. Eh? No. Wewe ni kibaka. Baba. Hapana. Ila. Nani utena? Nilikuwa nanyapia tu baba za hizi. Hapana. Hizi nyumbani kwa watu. Hapana. Hapana, wewe ni kibaka. Hapana mzee. Obe. Chabu za nini? Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Technofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako, upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la bus, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.